na mpenzi mtazamaji wa faraja yangu tv kama kawaida kama ilivyokuwa ada lazima tutangulize salamu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu hivi wow. sasa, wow. sasa, wow. sasa tupo arisala manzese hapa mitaaya uzuri lakini tunakuletea kilichokuwa bora katika kipindi chako pendwa hewani ambacho ni kilinge cha dufu utapenda na utafahamu kuyajua mengi na utajua kile usichokijua lakini kabla tujaendelea nini twa tukifanye tupate matangazo mafupi lakini baada ya hapa tutakujuza nini kinachoendelea ishalah wa, wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashe tumezunguka madarasa mengi sana lakini moja kati ya madarasa ni arisala na katika madarasa mengi tuliozunguka tumekutana na changamoto na mafanikio pia lakini na maendeleo na mitihani mbalimbali lakini watu wanasikia arisala lakini tunataka tufahamu arisala rasmi imeanzishwa mwaka gani na, na arisala nikina naniarisall bayani imeamisha jengo au hapo hapo ihiau ndo mmejiita arisala kutoka ihiau hapana tumeamisha jina ila jengo lipo kwa sababu kulikuwa kuna changamoto fulani sababu hiyo uhalisia kilikuwa kinamilikiwa na msikiti sasa kulikuwa kuna changamoto fulani wa msikiti anotopeka kipindi hewani ni, ni kilinga cha maana tunazungumzia yani tunazungumzia kama ni kilingeni kwenyewe kama ni kilinga cha tiba tiba wanafahamu maswala yao Sasa. kama ni maswalaya rami manini huko lakini na sisi tunavosema kilinga cha dufu maana tunazungumzia masuala mazima ya nyinyi mnapiga dufu alisala, nyingi, lakini baada ya kuingia hapa arisala kutoka ihiau mlibadilisha mwalimu adufu hapana tujabadilisha mwalimu adufu kwa sababu sisi tulivyoama kule mm. na kuja huko ni vile vile tuseme kila kitu kilienda vile vilevile ni kwamba ni tu ndo lilibadilika kwamba vile sasa watu ambao wanaisikia risala lakini hawakupata bahati ya kuiona lakini huenda ikawa wamesikia wamekaa nanani lakini watakawajua risi ulikuwaje wakati nyinyi mnatoka ihiau kuja risala ni gani tafu ambayo mlikuwa mmekaa nataka ajibu mwingine ni shughuli hiyo kwamba edha nyinyi mlipoteza mlikua mmezidiwa uwezo au aidha nyinyi mlifanya vizuri kulikoni hao mliokaa nao uh, shughuli tafushughuli tafu ambazo sisi tumeweza kukaa nazo mm. ni shughuli nyingi sana ambazo tumekaa shughuli tafu yeah. lakini tukisema shughuli tafu ambayo, moja inaweza ikatokea moja ambayo yani hiyo kwamba hiyo moja atawawe mwenyewe tia majitia maji

Tukwa tunasema leo tukifanya eh leliwalo yeah. <laughs> <Tukifanya laughs> leo unajua kwa mtu mwingine unagoja ngoja kwa mtu mwingine anasemaje kwamba awa si hatu wawezi lakini liwalo na liwe sawa yani wametaka watakaa awakutaka watakaa <laughs> kwa hiyo wametaka watakaa hawakutaka watakaa kwa hiyo sharifa iyo mliamua liwalo na liwe e, yu, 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 au mlijipanga tulijipanga kwa kuna kuka, watu ngoja e, kwanza kuna e, watu hao mazoezi hawafanyi na mkikutana a nakwambia nyia mtuambii kitu naukwaeta shughuli wao e, yani, na na e, unasema e, e, mm, yes kwamba da hawa watu kweli wakofiti sasa nyinyi mlijiandaa au ndo liwalo na liwe sisi tulijiandaa na pia tukasema liwalo naliwe kwa sababu kiwalisia tu tunapata habari zaonasisi kiaisaatupo vizuri sana sanalakini tukasema kwa sababu tupo katika viwanja mm. vya Ndio. huyu lazima akae mm. s na nashukuru mungu aliokuwepo aliona kwamba saba tumefanya nini mm. Mm. Kwayo, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba baada ya shughuli ile kilichotokea kwamba maandalizi mlioyafanya yaleta matunda mazuri mm. na mmefanikiwa kwa hiyo sasa je watu wanataka kujua ile shughuli jinsi mlivyofanya itakuwa ni mwendelezo wa kufanya vizuri vilevile vile, ama kwa sababu mmekaa na mtu ambaye mnasema alikuwa yuko vizuri ikabidi nyinyi mujiandae na muwe vizuri zaidi akiwalisia ile shughuli mm. imetupamutisha sana mm. Yaani

Lipo, Nime, na na lipo. na labda nseme kitu kimoja kimojat dufu mm. sio vita. Ndiyo. Lakini lufu... kuna watu wanaendesha dufu kama vita Eh, kuna watu wanaendesha dufu kama vita. na ukija kuangalia katika dufu unajua tunaweza tukatunaongea hapa kiujamaa mm. lakini tukija katika masuala ya madufu mm. tunakuwa kama maadui mm. na dufu sio vita na iari imekuja kukuja kupelekea vio vingi sana vimeingia katika utata utata pa katikati. Ndio. Sisi kwa short sio pakatikati sisiasauusemadasa gani mm. ila tu

mm. ushaona kwa hiyo hii dufu ambayo sisi tunaipiga isiwe chanzo cha vita dufu sio vita kama tu, kama ndugu yangu alivyosema tulikaja vitafu na sharifa lakini tunashukuru Mungu shughuli ilienda vizuri tulifanya vizuri tukaenda vizuri tukasema kabisa dufu ni sehemu ya kupiga ya burudani kwa wale wapenzi wa dufu kubwa umeona baada ya dufu tunapeana mikono sisi ni madrasa isiwe ndio mwisho wa shughuli nyinyi baada ya shughuli kukaa na sharifa tarehe 4 mwezi wa 2023 ndio mlipeana mikono sisi ya ukashu mikono tulipeana na dufu pia walikuja kutumia hata dufu zetu kasuda lopiga, tu abezi, pia hapa dufu yetu abes na dufu yetuadabuaapahta pia yote sawa sasa imekuwa imezoeleka narudia tena Deo. kuna vyuo kazi yao kuharibu vyuo vya watu na kuna vyuo kazi yao kuleta chokochoko -choko katika vyo vya watu yani hivyo vyuo vimekaa tu kwamba nyinyi mkikaa tu

dini hii waijue Qur'ani vizuri kama mnapiga dufu pigeni dufu katika mazingira mazuri kwa sababu kuna vio unaona kabisa dufu wanacheza kwenye matope wanajimwagia majani ni fujo shuhuri na kuwa nanili kikubwa nyinyi mnafanya kitu gani kwa sababu kama watu nasikia stolafu akaja kuwaona mfanyi hivyo ina maana wenyewe watasema kabisa kuwa kweli tulisikia lakini hawapo hivyo mimi bwana ikitokea nafasi kwa haraka haraka niwaandalie jamvi hapa kwa mimi kwa kwa uonelewe wangu kwa sasa hivi na kwa jinsi upepo jinsi ulivyokaa mimi nitaweka risaa na tarbia uh, mimi stop. nitaweka risara na talibia kwa sasa hivi ambao leo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2023 ishirina tatu ikitokea nimepata fursa ya kuandaa jamvi nitaweka risala na talibia nitaweka juu hapo mpige sijajua ile ninlijamo mnalipokeaje na gani kwa mimi yani kwa sisi na no, tuko tayari hmm. narudia ile kauli yako lasema liwalo na liwe umeona hmm. yani liwalo na liwe eh. kimazoezi au liwalo na liwe kama nilivyosema kwamba liwalo na liwe bora liende liwalo na liwe yani liwalo na liwe yani nimesema liwalo na liwe nna maana hmm. kwa sababu mimi cha kwanza naweza nikasema kwa sasa hivi nimekamilika kwa kila idara naona yaani darasa lolote ambalo linalotaka kukaa jamvi na <coughs> fil makan. Muona. hata leo hii <coughs> mimi nipo hadhir watu wa risala na wako hadhir kwa kukaa na kulifanya hilo jambo bwana mpenzi mtazamaji mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa faraja yangu tv kipindi hewani ni kilinge cha dufu

imeunganika pamoja je iliunganika pamoja kwa sababu ya hili jamvi la tarehe nne mwezi wa pili tatu au ilikuwa ni mikakati ya kuiboresha risala? hapana so kwa sababu ya jamvi uh, kweli katika chuo kuna changamoto za hapa na pale ukizingatia majukumu ya kimaisha na. kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuja kuo, kuja kuharibu mipango hapa katikati lakini kikubwa kwa tuliingia kwenye changamoto kwa sababu unajua kabisa katika dufu akipungua mpiga dufu mmoja mpaka kumpata mtu mwingine kumfundisha ni Lakini, all the all tumerudi kabla ya shughuli kwa sababu ya kutengeneza darasa watu walikua, kitu ambacho walikuwa wanakitafuta wamekipata ndio maana wako kwenye darasa na, na niwakikishie tu kuwa, tuko Sana kuwa vizuli, yani tupo vizuri confidence nyingi Sawa. Sawa. Sasa nyinyi mko manzese na manzese ina madarasa mengi sana tukianzia manzese midizini mpaka kuja hapa mpakani kwa sababunyii ko mpakani Yaani hapa ni mpakani. na ukisogea mbele pale ukivuka tu daraja la Mtogoro unaanza Tandale. ni darasa gani kwenu nyinyi ambazo si vitu vyote kuna kitu kimoja tu ambacho mnaweza mkajifunza mimi kwa mnasema kwamba darasa darasa fulani tunajifunza uchezaji kutoka kwao mnachukua hapana kwamba tunajifunza zile idea za uchezaji kutoka kwao an yani tunafananisha au tunawishi tuwe kama wao ni darasa gani za manzese yani za ndanihizi kwa manzese hapa wote hapa wenzangu ambao tumekaa mm. na hisi jibu ndio nahisi nataka toe jibu ilohilo ilo. mm. kwa manzese darasa ambao sisi tunajifunza kwa asilimia kubwa sana ni madrasa ndio katika sekta ga uh, tunajifunza katika sekta nyingi ikiwemo sekta kubwa kabisa ambao sisi tunaipenda sana ni katika sekta ya tunajifunza yani kwa asilimia kwa nyingi sana ndio inshallah nshallamashee haya majambo yamekuwa jinsi yanavyokwenda kwamba inaonekana kwamba mbali ya kuwa na madufu lakini kuna maisha nje ya nini ya madufu sasa hapa risala mifumo ya kuwezeshana vijana iko vipi hapa hapakiuhalisia mm. risala bado mifumo haipo haipo sawa kwa nini kutokana na, na apa, risala kuna watu ambao ni vijana ambao ni wengine ni bodabodangne mm -hmm. vipi lakini kwamba hatujapata kuweza ku, kuwa na mfuko wetu kama mfuko wetu labda kuna mwezetu anahitaji kitu flani akua changamoto ndmaa katika maswalamadufu mda mwingine nakua mtiani sana kukutana kwa madrasani hapa tukamwambia idea zetu zilizokuwa nazo akatuchangia na, na jambo kaena kwenda sawa issue nyingi hizi katika kuwezeshana watu wengi wanapouliza tunataka tuwezeshane wao wanawaza waletee mzigo waupige wa panga kaluga tunazotembelea unakuta wao wana miradi yao wameitengeneza lakini mradi hiyo ukiangalia kiundani unakutania madrasa tupu Mwona, eh? sawa, sawa lakini mna mradi ambao wa vijana au mradikupaba ni washee wsababu uki, uki, ukiangalia mradi kama ni washee hatuwezi wa vijana kama lazima unufaike na vijana nyinyi mna mradi nyinyi mafundi mnao je wale mafundi wanavyopokea tenda wanachukua vijana wa madrasa kweli au nyinyi mnao ma vitu mnafanya na kama, na kama anfany, mna mkakati gani

wengi wamezoea kusikia maskani ni kiswahili lakini maskani ni kiarabu tena kiarabu fasaha kabisa ni sehemu ambayo tunakaa watu kupanga mipango miwili mitatu yenye kheri lakini katika upande wa dufu tukiachana na na hii si ndivyo eh? Sasa. Sa. Tukizungumzia upande wa dufu, dufu tunazungumzia jambo ambalo kwamba hivi sasa limekuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manzese hii mziki au sherehe za kiibilisi zimekuwa hazina nguvu yaani dufu limekuwa na nguvu sana kiasi yani, kiasikwamba hata mtu ambaye hakusoma dini hata mtu kama amekunywa ame, kutokana na, na mamkizi makubwa anaotokea pale kusherehesha kukubwa kunapotokea pale umona, eh? kuna mfanya yeye anatamani kuliweka dufu lakini je sisi wenyewe watu wadufu tunalipa samani ilo dufu Yaani kwamba mtu anafanya maaswia lakini napofika sherehe yake analiita dufu na kweli anaita analipia hela analipa tatu na nusu laki mbili watu wanakuja na ukimwangalia historia yake ule mtu si mtu eh, <laughs> lakini mnakwenda je sisi wenyewe watu wadufu tunaendana na ili dufu kama vile walewatu wapembeni vo. wanavoigaramikia sisi wenyewe watu adufu, na eh, laba, ongea, na mungu. lakini ukizungumzia kama sisi watu dufu tunaendana dufu ukiangalia asilimia nyingi ni watu tukiwepo katika maswala ya atwali tukiwepo shughulini unawezakasema ni mashehe kweli lakini tukitoka nje ya dufu nje ya shughuri yani kiufupi tunakuwa ni mtihani mtihani, mtihani. kwenye dufu hili wengine ni walevi ndio maona shiwa dufu hili kuna wengine ni walevi sasa katika hii ulevi tunajifunza kitu gani maana mm. kuna wengine sasa hivi imekuwa kama ni fashion mtu yeah. awezi kupiga dufu mpaka alewe mm. au mtu awezi kupiga dufu mpaka avute bangi sasa hii inakuwa ipendezi inabidi tubadilike kama hili ni jambo la mwenyezi mungu hmm. na mtume wake mhamadsaapale tunamsifia tunamsifu alaihi wasallam sasa ipendezi pale tunakuwa tumelewa au tunapoingia Tuna pale tunakuwa tupo katika matingasi yani kila aina ya matinasigpembe kidogoanaakichupa <tabit> anakula ugoro <Mungine>. <tabit> yani anadanjai tunayondoaji haya majambo ikohivi tunaondoaji aya tuseme kwanza Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ameshehe wazidi kutu, kutuongoza hii sasa inasababishwa na nini mpaka tunapata design hii katika madrasa zetu tunarudi pale pale ni matatizo matatizo yote anaotokana ni eh matatizo yote ni mtnimatatiztokatokana kuna wengine ndio maana doaab kuna wengine mm. wapo marasa mm. lakini hapo hapo pomarasa mm

We, lakini baadaye nawafundisha dufu wanakuja wanajua hmm. baadaye wanaanza kuchomoza kwenye zile tabia zao sasa na washakuwa tayari darasani pale sio kama inasababishwa na ila ukiangalia kwa sasa lakini sasa hivi amekuwa ni aaaaata mwenyewe unaelewa ni mtmadufu zamani wazee wetu sasa je tunakosea kwenye kuanzisha madrasa au tunakosea kwenye kuwapata watu sahii. lakini tasa, apu, apu, Mana, ukesema, dufu, sasa hapo hapo tunarudi tena maana ukisema unaweza napendwahanwaenye dufu ile akunwaom kahukafanya njoo huku mm. lakini badaya, kwenye dufu sasa kama tunakwenda kuna... na mtu yana na, na, kichupa chake kidogodogo tunatarajia abadilike watu watu wako pisi ya kwanza pisi ya pili anachukua maji hai yale anajifanya kama anakunywa maji hai kumbe ametia ya vitu vyake na tunatarajia huyo abadilike na tunamjua tabia yake hapa naye atakuwa anakosea hapa mashe eh bwana shejadu hapa naye atakuwa nakosea ngwani shejadu hapa atakuwa anakosea nani kweli hapa shewangu kweli mtu kama huyo tuko naye chuoni na tunamjua huyu bwana huyu

kwa mimi muono wangu mnavyoona mm. mm. watu wa design kama hii mm. inabidi kwanza uongozi kama uongozi ukae chini mm. na kumweka huyo mtu mm. na kuongea naye mm. ujue sasa hivi kuna kitu fulani ambacho mtu anasema bila mtu fulani siwezi kufanya kitu fulani mona Dio. katika sekta yadufu mtu anaweza uambia mimi mpiga besi mm. unaona siwezi kupiga kupiga besi sipokuwa nampiga dabu wangu hayupo mm. kutokana wanasema tushazoeana mm. sasa mtu wa design hii huyu anakuwa si kwamba anakiendesha chuo mm. ila anakiharibu chuo na kukipasifa mbaya mm. madrasa Mshu wa siku tasikia jamani risatbayani wote walevi umeona sasa ile risala tubayani wote walev mm -hmm. yote natokana na tabia ya huyu mtu mmoja l yule mtu ambaye mwenye tabia kama ile mm -hmm. basi inabidi kwanza awekwe pembeni atafutwe mwingine aweze kukava ile nafasi bwana mpenzi mtazamaji wa faraja yangu kama nilivyokwambia kwenye cha chaf tunaongea mengi ya kujenga si kama watu wanapoteza muda hapana katika moja ya majambo ambayo tumepatiwa ufafanuzi hapa risala na ni ushauri kwa watu wengine ikiwa darasani kwako kuna mtu ambaye anatumia vilevi kilevi cha aina yoyote usimruhusu awepe darasani kwako ile kauli ya kusema atabadilika twende naye ni uzembe jibu limepatikana kama darasa lako lina mtu kwanza tunamtoa mwingine mbadala wake alafu acha, tunamrudisha kwa hiyo kama wewe itakuwa unafanya jambo hili unamkumbatia huyo mtu na, na unaenda naye aliyakuwa amelewa na muasi mungu basi hiyo itakuwa dhima kwako wewe mudiri kama alivyosema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurukum kurukum lai wa kurukumlai wau kila mmoja ni mchunga maana yake mchunga msimamizi mwangalizi na ni mlezi wa na kila mmoja ataulizwa ataulizwa kuhusiana na nini n juu ya kile alichokichunga mimi sina mengi ya kusema nilikuwa hapa manzese kilimani ambao ni uzuri

kutokana na maandalizi ya kuendele shughuli lakini bado wako pamoja lakini wanatoa wito na ukaribisho kwa yeyote ambaye atakuwa yuko vizuri na atahitaji dufu lenye ushindani wao wako hadhuri wako fiti masaa yote lete taarifa uongozi utazifanyia kazi na wala hawatuzikataa zile za nyuma kama alikuwa wanakataa ilikuwa ni changamoto na timu wakati mwingine aikuwa vizuri mbele ya kamera walikuwa na kapteni wako hasani sharifu lakini nyuma ya kamera upo na kapteni wangu hapa kani maravu tunakusababishia na tunakutengenezea kilichokuwa bora na kile ambacho kilichokuwa kheri kabisa usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment faraja yangu tv wa hadha salamu alaikum wala afua minkum insha allah